Usiku ule Dar es Salaam ilikuwa kimya isivyo kawaida. Mvua ndogo ilidondoka juu ya bati la nyumba ya zamani ya familia ya Mtega, ikitoa sauti ya polepole kama midundo ya moyo. Amina alisimama dirishani, akitazama taa za barabarani zilivyong'aa kupitia matone ya mvua. Moyo wake ulikuwa mzito. Leo ilikuwa siku ya 3 tangu baba yake afariki, na bado nyumba ile ilionekana kama imejaa sauti zake. "Utaweza kuendelea na biashara ya baba yako?" Shangazi yake alikuwa amemuuliza mchana ule. Amina hakujibu. Ukweli ni kwamba hakuwa na uhakika. Baba yake alikuwa mmiliki wa kampuni ndogo ya usafirishaji, sio tajiri sana, lakini aliheshimika. Tatizo lilikuwa, baada ya kifo chake, watu wengi walianza kujitokeza wakidai pesa. Na kati yao kulikuwa na mtu mmoja aliyemfanya Amina ashindwe kulala. Juma, mwanaume aliyewahi kuwa mfanyakazi wa karibu wa baba yake. Mwanaume aliyekuwa akimwangalia Amina kwa macho ambayo hakuweza kuyaelewa, macho yenye siri. Siku iliyofuata, Amina aliamua kwenda ofisini kwa baba yake kwa mara ya kwanza tangu mazishi. Ofisi ilikuwa bado na harufu ya karatasi za zamani na kahawa. Alipofungua drawer ya meza ya baba yake, alipata faili jeusi lililokuwa limefungwa kwa mpira. Juu yake palikuwa na maandishi, "Kwa Amina pekee." Moyo wake ulianza kwenda kasi. Ndani kulikuwa na nyaraka za biashara na barua. Aliifungua barua ile kwa mikono iliyokuwa inatetemeka. "Amina wangu, kama unasoma hii, ina maana sipo tena. Usimwamini kila mtu karibu yako. Kuna mtu ndani ya biashara yangu ambaye ana siri kubwa." Jina lake lipo kwenye faili la mwisho. Amina alimeza mate. Alipogeuza kurasa, alikuta jina, Juma. Mlango wa ofisi ulifunguka ghafla. Amina alishtuka. Alipogeuka, alikuwa yeye. Juma alisimama pale, akionekana choka, lakini macho yake bado yalikuwa makali. "Umerudi kazini mapema?" alisema kwa sauti tulivu. Amina alifunga faili haraka. "Ndiyo, nilitaka kuona mambo yanaendeleaje." Juma alimkaribia polepole. "Baba yako alikuwa mtu mzuri," alisema. Kulikuwa na ukimya mfupi. Amina alijikuta akimuuliza ghafla, "Juma, ulikuwa unamfahamu baba yangu vizuri kiasi gani?" Juma alikaa kwenye kiti, kiasi cha kutosha kujua alikuwa anajali sana watu wake. Jibu lilikuwa zuri, lakini halikutosha. Wiki moja ilipita. Amina alianza kugundua mambo ya ajabu kwenye hesabu za kampuni. Fedha zilikuwa zinatoka polepole kwenye akaunti kwa njia ambazo hazikuwa wazi. Na kila mara alipouliza, Juma alikuwa na majibu, lakini majibu ambayo hayakuwa na ushahidi kamili. Usiku mmoja, Amina alirudi ofisini bila kumwambia mtu. Alipofungua kompyuta ya baba yake, alipata folder iliyokuwa imefungwa kwa password. Alijaribu tarehe ya kuzaliwa ya baba yake, ikafunguka. Ndani kulikuwa na rekodi za miamala. Pesa nyingi zilikuwa zimehamishwa kwenda akaunti ya siri, na jina la mwenye akaunti, Juma. Amina alihisi tumbo lake likifunga. Kesho yake alimkuta Juma ofisini mapema. "Amina, tunahitaji kuzungumza," Juma alisema kabla hata hajakaa. Amina alimwangalia. "Mimi ndiye nilihamisha ile pesa." Chumba kilikaa kimya. "Kwa nini?" Amina aliuliza kwa sauti ndogo. Juma alipumzika kwa kina. "Kwa sababu baba yako alikuwa anajaribu kulinda biashara na kulinda wewe." Amina alichanganyikwa. Juma aliendelea. "Kulikuwa na watu walitaka kuichukua kampuni. Baba yako alihamisha pesa kwa siri ili wasiweze kuifikia. Nilikuwa namsaidia." "Kwa nini hakuniambia?" "Kwa sababu hakutaka uingie kwenye hatari." Amina alikaa kimya kwa muda mrefu. Moyo wake ulikuwa umejaa hasira, lakini pia alihisi ukweli ndani ya maneno ya Juma. "Na sasa?" aliuliza. "Sasa, watu wale bado wapo, na wakijua wewe unasimamia biashara, wanaweza kurudi." Amina alihisi hofu kidogo, lakini pia alihisi kitu kingine, nguvu. Alisimama. "Hii ni biashara ya baba yangu na sasa ni yangu, sitakimbia." Juma alimwangalia kwa mshangao kidogo, kisha alitabasamu kwa mara ya kwanza. "Basi, nitakuwa upande wako." Miezi 2 baadaye, biashara ilianza kurudi kwenye mstari. Amina alijifunza haraka. Alijifunza kuhusu watu, alijifunza kuhusu maamuzi magumu, na zaidi ya yote, alijifunza kwamba si kila siri ni usaliti. Usiku mmoja, walipokuwa wakifunga ofisi, Amina alimwambia Juma, "Asante kwa kubaki."
Juma alitikisa kichwa. Niliahidi kwa baba yako. Amina alitabasamu kidogo, lakini moyoni alijua si kwa sababu hiyo tu. Na kwa mara ya kwanza tangu baba yake afariki, Miezi miwili ilikuwa imepita tangu Amina achukue rasmi usimamizi wa kampuni ya baba yake. Biashara ilianza kukua tena polepole. Madereva walirudi kufanya kazi kwa moyo. Wateja waliokuwa wameondoka walianza kurudi. Lakini ndani ya moyo wa Amina kulikuwa na hisia ambayo haikuondoka. Hisia ya kwamba kuna kitu bado hakijaisha. Siku moja mchana akiwa ofisini, simu yake iliita. Namba ilikuwa ngeni. Amina Mtega, sauti ya mwanaume ilisikika. Ndiyo, nani anaongea? Kulikuwa na ukimya mfupi. Kampuni yako imeanza kufanya vizuri sana. Hongera. Amina alikunja uso. Samahani, nani? Lakini simu ilikatika. Moyo wake ulianza kwenda mbio. Jioni ile alimuita Juma ofisini kwake. Leo nimepigiwa simu ya ajabu, Amina alisema. Juma alimwangalia kwa makini. Walisema nini? Wamenipombeza, lakini sauti yao ilikuwa kama onyo. Uso wa Juma ulibadilika kidogo. Amina alisema kwa sauti ya chini. Inawezekana wameanza kufuatilia tena. Akina nani? Juma hakujibu haraka. Kundi la watu waliokuwa wanataka kununua kampuni ya baba yako kwa lazima. Amina alihisi baridi mgongoni. Wiki iliyofuata, matukio madogo madogo ya ajabu yalianza kutokea. Lori moja la kampuni lilipotea kwa masaa kadhaa kabla halijapatikana. Mteja mkubwa aligairi mkataba ghafla. Na mara mbili Amina alihisi kama kuna gari linamfuata akirudi nyumbani. Usiku mmoja Amina alipokuwa anarudi nyumbani, aliamua kufanya kitu cha ghafla. Alibadili njia. Gari lililokuwa nyuma yake lilipita mbele. Ndani yake kulikuwa na wanaume wawili ambao hawakumwangalia hata kidogo, lakini moyo wake ulimwambia hawakuwa watu wa kawaida. Kesho yake Amina alifanya uamuzi. Tunahitaji kuongeza ulinzi, alimwambia Juma. Juma alikubali mara moja, lakini kabla hawajaendelea kupanga, receptionist aliingia ndani. Kuna mgeni anasema lazima akuone sasa hivi. Amina alishangaa. Nani? Mzee mmoja anasema alimfahamu baba yako. Amina alikubali aingie. Mzee huyo alikuwa mwembamba, mwenye macho makali sana. Ulikuwa mtoto mdogo sana nilipokuona mara ya mwisho, alisema. Amina alikaa. Ulimfahamu baba yangu? Zaidi ya ulivyofikiria. Alitoa bahasha mezani. Baba yako alijua siku hii itakuja. Ndani ya bahasha kulikuwa na picha. Picha ya baba yake akiwa na wanaume watatu ambao Amina hakuwajua, na nyuma ya picha kulikuwa na maandishi. Hawa ndio waliotaka kuharibu kila kitu. Mzee alisema polepole. Mmoja wao yuko Dar es Salaam bado. Amina alihisi tumbo likibana. Nani? Mzee alisita kidogo. Kuna mtu anaitwa Mr. Kaseke. Juma aliyekuwa amesimama pembeni alikaza mikono. Amina aligeuka kumwangalia. Unamjua? Juma alipumua kwa kina. Ndiyo. Usiku ule, baada ya wote kuondoka, Amina alibaki ofisini. Alikaa kimya akitazama picha ile. Hapo ndipo alitambua kitu. Hii haikuwa tena kuhusu biashara tu. Ilikuwa kuhusu historia ya baba yake na siri zilizokuwa bado zinaishi. Simu yake iliita tena. Namba ile ile ya jana. Safari hii alijibu. Sauti ile ile ilisikika. Ulipata ujumbe wetu? Amina alishikilia simu kwa nguvu. Ni wewe nani? Kulikuwa na kicheko kidogo. Mtu anayekushauri uache kuchimba yaliyopita. Moyo wa Amina ulidunda. Na sipafanya hivyo? Ukawa ukimya. Kisha sauti ikasema, basi utagundua kwa nini baba yako alikuwa anaogopa. Simu ikakatika. Amina alikaa kimya kwa muda mrefu, lakini polepole alisimama. Alifunga faili, akachukua begi lake, na kabla hajazima taa alisema kwa sauti ya chini, mimi sio baba yangu, mimi sitakimbia. Nje mvua ilikuwa imeanza kunyesha tena, na mahali pamoja ndani ya jiji la Dar es Salaam. Usiku ule Amina hakulala. Maneno ya simu yalikuwa yanarudia kichwani mwake. Utagundua kwa nini baba yako alikuwa anaogopa. Amina hakuwahi kumwona baba yake kama mtu wa kuogopa kitu.
Kwake, baba yake alikuwa mtu aliyekuwa na majibu ya kila tatizo. Lakini sasa alijiuliza, baba yake alikuwa anaficha nini? Asubuhi iliyofuata, Amina alimuita Juma mapema kabla wafanyakazi wengine hawajafika. Niambie ukweli wote, Amina alisema bila kupoteza muda. Juma alimwangalia kwa macho mazito. Kuhusu nini hasa? Kuhusu baba yangu, kuhusu Kaseke, kuhusu kila kitu. Juma alikaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha alikaa chini. Miaka kama 6 iliyopita, Juma alianza kusema, baba yako aliingia ubia wa biashara na watu watatu wakubwa wa biashara ya usafirishaji. Amina alisikiliza kimya. Lakini baadaye aligundua walikuwa wanatumia kampuni kusafirisha vitu haramu bila yeye kujua. Amina alishtuka. Baba yangu hakuwahi kuniambia. Hakutaka uchafuke na mambo hayo, Juma alisema polepole. Alijaribu kujitoa kwenye ubia, lakini wale watu hawakupenda. Amina alihisi mikono yake ikitetemeka. Na Kaseke alikuwa kiongozi wao. Chumba kilikaa kimya. Baba yako alikusanya ushahidi. Alikuwa anapanga kuwafichua. Aliwafichua? Juma alitikisa kichwa. Hapana. Kabla hajafanya hivyo, alianza kupokea vitisho. Amina alikumbuka kitu. Ndiyo maana alihamisha pesa? Juma alitikisa kichwa. Ndiyo, ili kulinda biashara na kuhakikisha wewe unakuwa salama hata kama kitu kingetokea kwake. Moyo wa Amina ulijaa hisia nyingi kwa wakati mmoja. Huzuni, hasira na kitu kipya, ujasiri. Siku 3 baadaye, Amina alipata ujumbe kwenye email ya kampuni. Hakukuwa na jina la mtumaji. Kulikuwa na anwani tu na muda. Usiku huo, Amina aliketi na Juma kwenye gari nje ya jengo la zamani la ghala karibu na bandari. Una uhakika unataka kufanya hivi? Juma aliuliza. Amina alimwangalia moja kwa moja. Kama nitakimbia, hawataacha kamwe. Aliingia ndani ya ghala. Taa zilikuwa hafifu. Hatua zake zilitoa mwangwi. Kisha sauti ilisikika nyuma yake. Umefanana sana na baba yako. Amina aligeuka polepole. Mwanaume mmoja alisimama gizani. Uso wake ulikuwa mtulivu, lakini macho yake yalikuwa baridi. Mr. Kaseke? Amina aliuliza. Mwanaume huyu alitabasamu kidogo. Najua baba yako alikwambia nini kuhusu mimi. Amina alijikaza. Ulikuwa unatumia kampuni yake vibaya. Kaseke alicheka kidogo. Biashara ni biashara. Amina alikaza sauti. Kwa nini bado mnanifuata? Kaseke alisogea karibu kidogo. Kwa sababu baba yako alichukua kitu ambacho sio chake. Moyo wa Amina ulidunda. Kitu gani? Kaseke alitabasamu. Flash drive. Amina alishangaa. Flash drive? Ndiyo, ndani yake kuna ushahidi wa kila kitu, Kaseke alisema. Na tunaamini iko kwako. Amina alikumbuka ghafla. Draw ya siri ya baba yake. Kitu kidogo cha chuma alichokiona, lakini hakujua ni nini. Kaseke alisimama karibu sana sasa. Leta hiyo flash drive na kila kitu kitaisha. Amina alinyamaza kwa sekunde kadhaa. Kisha alisema, kama nisipoleta? Uso wa Kaseke ulipoteza tabasamu. Basi utapoteza kila kitu kama baba yako alivyopoteza. Dakika chache baadaye, Amina alitoka nje ya ghala. Juma alikimbia kumkaribia. Uko sawa? Amina alipumua kwa kina. Ndiyo, lakini sasa najua wanachotaka. Aligeuka kumwangalia Juma. Tunahitaji kupata ile flash drive kabla wao hawajafanya kitu chochote. Usiku huo, Amina alirudi nyumbani kwa baba yake. Alienda moja kwa moja kwenye ofisi yake ya zamani. Alifungua drawer ya siri. Ndani kulikuwa na kifaa kidogo cha USB. Amina alikishika mkononi. Alijua hiki ndicho kila mtu alikuwa anakitafuta. Na sasa kila kitu kilikuwa mikononi mwake. Nje ya nyumba, gari lilikuwa limeegeshwa kimya, na ndani yake mtu alikuwa. Usiku ulikuwa mzito. Amina alikaa sakafuni kwenye ofisi ya zamani ya baba yake, akishikilia ile flash drive mkononi. Kifaa kidogo, lakini kilikuwa na uzito wa maisha ya watu wengi, na pengine ukweli wa kifo cha baba yake. Simu yake iliita. Ilikuwa Juma. Amina, kuna gari linaonekana limekuwa nje ya nyumba yako kwa muda mrefu. Amina alifumba macho kwa sekunde moja. Najua, alisema kwa sauti tulivu. Dakika chache baadaye, Juma alifika. Tunatakiwa kuondoka sasa, alisema. Lakini Amina alitikisa kichwa. Hapana, hii haiwezi kuendelea milele. Walikaa mezani na laptop. Amina aliingiza flash drive. Screen iliwaka. Kulikuwa na mafaili mengi. Video recordings, rekodi za miamala, orodha ya majina na video moja iliyokuwa imeandikwa, kama hii inaangaliwa na Amina,
basi nimekosa. Macho ya Amina yalianza kujaa machozi. Alibonyeza play. Uso wa baba yake ulionekana kwenye video. Amina wangu, sauti yake ilisikika tulivu. Kama unaona hii, ina maana mambo hayakuenda kama nilivyotarajia. Amina alilia kimya. Ndani ya flash drive hii kuna ushahidi wa watu waliokuwa wanatumia biashara yetu kufanya mambo mabaya. Lakini muhimu zaidi, kuna ushahidi wa nani aliyekuwa anapanga kuniondoa. Amina alishika pumzi. Jina lilionekana kwenye screen, Mr. Kaseke. Lakini kulikuwa na jina lingine, mtu kutoka ndani ya kampuni. Amina aligeuka polepole kumwangalia Juma. Juma alionekana kushangaa kweli. Ni nani? Aliuliza. Amina aligeuza laptop kwake. Uso wa Juma ulibadilika. Impossible, alisema kwa sauti ndogo. Jina lilikuwa Salim, mkuu wa fedha wa kampuni. Amina alihisi dunia ikizunguka. Alikuwa karibu na baba yangu kila siku, alisema. Juma alikaza meno. Hii ina maana Kaseke alikuwa na mtu ndani kabisa. Ghafla, sauti ilisikika nje ya nyumba. Mlango wa mbele ulijaribiwa kufunguliwa. Amina alisimama. Wamefika. Juma alichukua simu. Naitisha msaada sasa. Lakini Amina alitikisa kichwa. Hapana, leo tunaimaliza hii. Dakika chache baadaye, mlango ulivunjwa. Wanaume wawili waliingia, na nyuma yao alikuwepo Salim. Amina, Salim alisema kwa sauti tulivu, ungeweza kuishi maisha mazuri kama ungeacha kuchimba yaliyopita. Amina alisimama imara. Ulimuua baba yangu? Salim alikaa kimya kwa sekunde. Haikutakiwa iwe hivyo, lakini alikataa kushirikiana. Hasira ilipita ndani ya mwili wa Amina kama moto, lakini hakutikisika. Sauti nyingine ilisikika kutoka nyuma. Na sasa umefanya kosa kubwa sana. Ilikuwa polisi. Juma alikuwa amepiga simu kimya kabla ya hapo. Salim na wale wanaume walikamatwa pale pale. Miezi mitatu baadaye, habari zilienea. Mtandao mkubwa wa uhalifu wa biashara ulivunjwa. Jina la baba yake Amina lilisafishwa na kampuni ilipata heshima mpya. Siku moja jioni, Amina alisimama mbele ya bahari. Juma alisimama pembeni yake. Umefanya jambo ambalo baba yako angejivunia. Amina alitabasamu kidogo. Sikufanya peke yangu. Upepo wa bahari ulivuma polepole. Kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu, hakukuwa na hofu moyoni mwake. Hakukuwa na siri zilizobaki. Kulikuwa na kumbukumbu na mwanzo mpya. Na mbali kidogo, jua lilikuwa linazama juu ya bahari ya Dar es Salaam, kama ishara kwamba giza linaweza kuwa refu, lakini mwanga